Na watoto wanafunga shule next week eh? Ati? Si, watoto wanafunga shule next week nikisikia. Kwani hata wakifunga kuna wako wote wanafunga? Nikuongea vibaya ama? Nakuambia. Nikuongea niliongea vibaya kitambo, sasa hii ni summary nafanya. Oh, imefika hapo eh? Ai. Nikuulize. Uliza. Tangu lini mwanamke akazaa peke yake? Eh? Ah. Eh, niambie. Mwanamke ashawahi jizalisha. Hosea. Kwani unasoma neno peke yako na hatuwezi share na mimi unaambia vile unasoma? Hii Biblia sinakuanga hapa kila siku. Sijakataa. Ungekuwa unaichukua unaisoma sababu hata siku ya kwenda mbinguni utaenda peke yako na mimi nitaenda peke yangu. Kusaidiana tu kama mke na mume. Hapa sio kwa kanisa. Ati mimi nakuwa nakuhubiria hapa. Hebu nipe chai. Chai kamebaki kadogo. Sasa sababu imebaki kidogo sitakunywa. Kenya nipo nataka kunywa saa 10. Nipe chai. Takifuse. Ha, labda tugawane. Ebu nipatilie. Nini? Unipatilie yote ni kuwekee. Kama hataka nikupatilie chai, si basi nijikulie chai nijiwekee. Kunipatilie ndio sasa. Wewe siku hizi ndio utakuwa unaniambia vile itakuwa ikifanya hapa. Umekuwa mfanyikazi wako. Uko karibu nayo. Wewe nipe, nakwambia nipe chai sitaki maneno mengi asubuhi. Utanisahau. Unaenda wapi? Kuchukua chai. Lazima upitie hapa kwangu. Zunguka huko. Hii chai gani umeniwekea sasa? Si nilikwambia imebaki kidogo, ile maziwa tulinunua jana. Nilikunywa nusu alafu nusu ndo nikapikia chai. Ukanywa maziwa. Umekuwa paka sasa siku hizi, nikinunua maziwa, unagawaya yako unakunywa. Alafu ile unapikia chai, tunakunywa na wewe. Asi mimi nilikwenda kunywa chai, si ni mtoto aliitisha. Hosea. Tena chai. Baridi ipo kwa nini? Stove ilimaliza mafuta. Kuna siku wewe ujai kuwa na shida. Shida gani? Ni ile pesa ulinipatia. Hebu nisaidie na pesa kwanza niende kwa soko. Hakuna pesa ulibakisha jana. Nilinunua maziwa. Nikanunua mafuta ya 10 ya kupika. Na ndio hiyo yenye imeisha sasa, nile ka stove ikaisha. Sinasikia siku hizi kuna mpaka miracle babies. Na siufanye hizo miracle zako ulete watoto kwa nyumba. Mimi ama wewe? Hala. Kwani mimi si mkeo? Eh. Eh, ama wewe kazi yako ni gani kwa hii nyumba? Kazi yangu ni kukula, kulala, kukunywa. Na sichukue simu. Acha na simu yangu. Inakuhusu vipi? Mzo zile tabia zifanya anachoka na wewe. Unafikiri
umeniangalia tu hivi ukaona kama kwamba siku hizi nafanya kwa bank. Ndio kila siku ni pesa, pesa na sijui mahali unapelekanga hiyo pesa. Pesa si lazima tutumie Hosea. Hiyo ni kawaida kwa kila boma. Hosea, sasa hii pesa itatosha nini? Umeniambia unataka kununua nini? Sijanunua managu. Nahitaji kunde. Unajua mtu akiwa kwa hii hali anataka kula greens. Nahitaji matunda. Mimi naona. Stove imemaliza mafuta. Vile naona. Ina badala kwa hii nyumba. Uende ukakae kwa soko. Hizo vitu zote tutakuwa tunapata pale. Hata kwa tunasumbua na yeye. Shida hata si ukaa kwa soko. Pesa ya kununua. Ona. Hata ule mzee wa matumbo. Tuseme anipimie matumbo ya 30. Itabaki 10. 10 hakuna hata maziwa. Kwani uliandikiwa kila siku lazima ukule matumbo? Ah, siwezi pata usingizi bila matumbo, Hosea. Na uniongeze mpaka ya maembe. Si unaona pale kwetu hapo kwa hiyo shamba? Panda juu ukata hiyo maembe ukule. Mimi sina pesa maembe. Kwa. Kama hiyo itoshi, enda ujue mahali utatoa pesa. Mimi sina pesa nyingine. Na unga ugali liisha jana. Nimekuambia sina pesa hiki. Una akili yako ni mzuri? Ile kichwa yako inafanya kazi vizuri? Wewe unasikia vile mtu anakuambia nimekuambia sina pesa. Sawa. Na usiniambie baba ya pesa tena. Staki. Hakuna kitu kingine kwa hii nyumba, ni pesa, pesa, pesa kila siku. Now. Kama hakuna network kama ni nini? Yeah, right, network. Kan kwa kwa tuna tabu hata sijui mama mwanamke anaweza za peke yake. Hey, hello city, mambo kai? Yeah, mimi niko poa. Iko kibibi kiko wapi? Kiko wapi kibibi? Kiko wapi? Yeah, nimeshamtumwa wife ameenda, nimemtumwa yeye kwa soko. I'm going to go to the house.
Nipisha, tafadhali. Madharau ni ya nini? Nani na madharau? Eh, jusimi yako inalianga sana kuliko yangu, sasa lazima unigonge pia. Si ujipigia ilia pia. Eh, nanda kuambia hivi. Nastai kuambia tena wewe. Unasikia? Eh, niangalia mpaka na jicho moja. Wacha kuifunga halfway. Kama bendera ya president amekufa. Fungua yote ama ufunge yote. Mwanaume bure. Wewe. Na uwezi leta pesa kwa nyumba. Usiniletea mambo zako, unasikia? Siezi za. Kwanza naenda chama. Unajua nina watoto wangapi? Si ulete pia kwa nyumba. Umesema? Hebu tuache hizo story. Umesema, hebu rudia venye umesema. Tuache hizo story. Nimesema tuache hizo story. Tuache hizo story. Wewe story zangu pia uachane nazo. Kwenye naenda ama familia ananipigia wachane na wewe. Sikia. Huku ni kwetu, sio kwako. Ni kwetu, ni kwa mama yangu. Hata una aibu. Unaringa na kwa mamako. Turudi kwenyu. Tuende utakula nini? Utakula nini? Mama gani huyu? Na hata dawari ujaipeleka hata Sen TV. Hata unai. Hata nijua mimi ndio mwanaume wa nyumba, mimi ndio kusema. Na mimi ndio mwanamke wa hii nyumba. Sawa. Sawa, tutaona. Tutaona nani mjanja, nani mwerevu, nani mjinga na nani fala. Vitu ngapi? Hizo zote. Ngalie funda mzee. Wacha nika change niende chama. Na unaambia nani hivyo? Wewe. Ulikuwa nataka nyumba ikae bila kufungwa. Umerudia nini? Nimesahau na karatasi. Karatasi huko kwa soko hakuna mahali unaweza nunua karatasi. Sasa ningenunua karatasi. Enda kwa karatasi huko. Siku nayo hapo kwa nyumba. Iko wapi? Nimechukua tu pepa kwa nyumba. Sitaki, unaenda unarudi wacha nikupatie. Umeweka wapi? Hapo kwa kiti. Haya, simama hapo. Kwa hiyo kiti kubwa. Sasa ningekuwa nishachukua mapema. Chika. Enda kwa soko. Alafu si niongezee pesa ya pikipiki yake. Mimi nikwambia saa nyingine hata kwambia mimi sikiza kitu moja. Na nimekueleza tena na zaidi na mara nyingine. Mambo ya pesa sitaki. Pikipiki ni bebe mpaka kwa soko. Vile ni ubeba na pikipiki kama umebeba hivi. Una mpango gani? Umwani wana mama mjamzito kama wewe amebeba hivi, alafu ambaye ana pikipiki. Hii ukiwa namna hii ni vizuri unatembea ndio unapata exercise. Tafadhali, enda mahali unafaa kuwa umeenda saa hii umechelewa. Nilikutuma kwa soko bado uko hapa. Unasema tu mbaya kidogo. Tembea. Aje? Mimi niko poa sana. Na mimi nakimpia hapa chini kidogo alafu ndo nirudi. Nini unaonekana kuwa na wasiwasi hivyo? Wasiwasi? Tangulini Mariam akawa na wasiwasi. Hata benye umejivaa leo. Ah, wewe nimevaa vipi? Si ni vile tu nimetoka kwa nyumba nataka kukimpia na hapa chini kidogo. Hata nilikuwa nimekuja doya chama. Doya chama? Niacha kwanza nikimpie hivi alafu nitakupigia jioni. Utanipigia jioni? Nakupigia.
na soda. Kuni trust ama ni nini? Sawa. Sijawahi kosa kukupatia pesa. Haina shida. Sawa. No sikose. Ya mimi ndo nakupigia. Sawa. Aya, bye. No sikose. Kwa simu. Mm. Halo Siti. Mm. Alafu kusema umechukua tu mara moja. Mm. Sijafurahia kama leo. Ma bibi yako na venye anapenda kujikokota. I hope atarudi anipate hapa. Nakwambia mahali nimetuma yeye atatake kama 3 hours ama 4 hours ndio arudi hapa. Na hope so. Na kwa nini hujaniwekea kitu nina kiu? Baby. Ya safari si ndogo. Mimi na wewe. Leo. Mm. Saa hile tu ametoka. Nikajua. Eh, na njaa. Sikunywa kwanza kasoda. Ni sawa fungua. Upe na hata uweze jua. Unajua kwa meno si wewe ni mwanaume. Hebi. Ni baridi mzuri. So. Niambie. Alafu kumbuke uko na deni langu. Ya sasa na kustu ya nini? Iyo ni ahadi, na ahadi ni deni, ujue hivyo. Ndiyo, hiyo ni maneno ambayo tulishaongea kitambo. Na usini aswaze, kila kitu yako yote utapata. Unajua niliambia hivyo hata last time. Ni maana, si unaona? Aligonjeka. Unaona? Sasa ikabidi ile pesa nilikuwa nayo kwanza, nikapeleka yu hospitali. Last time ukumbuke uliua, nikanyamazia. Sweetie, hiyo sio maneno yangu. Hii mapenzi yetu ujue isiletoe hitilafu ati ni madeni. Naomba, unajua, hii ni maneno ambayo iliisha. I hope so. Okay, hii usikutie wasiwasi hata kidogo. Mimi, kila kitu chako ambacho yote tuliongea, utapata. I hope so. Usitie. So, kwani uko na njaa? Sana. Ningepata kitu ya kukula, ningefurahia, lakini sawa tu acha tunikunywe soda. Soda. Huu unajua vile nimetembea? Nimekuambia kama nikikuja kukuona. Unaweza kula nyama. Nikupika tu simu. Naweka hapo simu yangu. Nipike tu simu. Ikuje. Ah, lakini nyama siku hizi inanibo. Unajua wewe ni mzito.
Kama ujajua hiyo. Hii siya mzito. Squeeze ni mekuna nyama. Basi, pekere yako hapa. Kama mimi mzito, wewe ni kwa mzito kwangu. Kadari. Nakwambia. Utakula nyama gani? Choma ama chemsha? Boiro ndio sawa. Chemsha iko sawa. Kupigia kijoro. Mshike vizuri na wewe. Yeah. Wewe nani mtu wangu? Halo. Mambo vipi? Niwekee nusu? Yeah, kawaida. Alafu pewe huyu jamaa pikipiki kiiva andete kwa nyumba. Asante. Nikwambia. Mambo, siku hizi digital imeleta maneno. Nikwambia. Imeleta maneno. Finya tu pa. Ah, hii achana naye. Kwa nini umejua? Nani? Achana naye hivi. Wala jisumbura vitu zingine. Ni gani? Lakini unajua kuna vitu zingine. Sikatai. Unafaa una. Wewe. Kitaniua. Kina wanajua Mungu, Mungu yuko nasi. Mimi hakuna wasiwasi. Acha niende kidogo. Umeniambia aje story ya managu? Managu sisi zinakosa, zimejua. Na vile nilikuwa nimetamani yake. Nikula kapi leo? Pilipili. Kapi pilipili. Itabidi nibebe kabeji moja.
Nikangani na mimi. Unataka vegetables, lakini sasa unafaa kukula greens sana. Hiyo hali yako inataka na umepotea sana. Kama ulikuwa unasikia vibaya. Sina ubaya kutoka aki. Unalanga kukua mbali. Mbete nikio kwa, nitakua kwa bago. Eka tu kwa dogo. Tena maembe bila. Aya mkiwakua mangati. Hizo mbili ni sawa. Hizo mbili ziko poa. Nyanya. Avocado, wacha ndo avocado ndo unafaa kutumia zaidi zaidi. Zimeiva poa? Zimeiva. Mjua ni venye ziko na ngozi ngumu. How much? 15 bob. Moja? Na wewe mini customer. Nataka wewe mtu hiyo nishikie kabla. Kazi takuja ngapi cabbage, niko na cabbage. Cabbage ni 50, plus 10, plus 15, 65. Si, unanikatia. Sawa, 75. Mzuri sana. Habari yako? Mzuri. Umeona bibi yangu? Bibi yako ni kama nimemuona, lakini sikujua alikuwa anaenda wapi. Akatoka hivi. Ameenda hivi? Haya, sasa. Kuna mahali pa kuweka. Habari zenu? Kwa mwanaume kosa adabu. Huyo naye nimeshangaa. Anaulizia bibi. Atakuwa anamfuata nyuma kila wakati. Nashangaa. Bibi amepita hapa sijui ameenda wapi. Sasa utakunulia. Na kweni? Na wewe unajua mambo ya nyumba. Hajalipa ndizi ama alipagi? Anachukua ndizi. Eh. Tamwangalia. Unajua ameni confuse. Bila ameniuliza bibi mimi hata sikuangalia. Amechukua ndizi. Yeah. Yeye naye ndio mambo ya sisi. Mariam, kufa hapa. Wewe. Mariam. Mwa Mungu wangu, wewe sasa nitafanyaje sasa? Ni maneno gani sasa? Uko wapi? Umefika wapi? Fanya hivi enda kwa ile duka. Waambie kupatie pesa ambayo niliacha hapo. Nimekuambia wewe enda kwa ile duka atakunulia wasalimu mingi. Tulikuwa niliacha pesa. Enda kwa ile duka mwambie akupe pesa. Niliacha mimi mwenyewe niliacha change, akupe pesa ukuje nayo. Jingine ukuje uniulize swali baadaye. Taki maswali sasa hivi. Sawa, haraka.
Hello? Joro? Sema? Atunakuja? Fanya hivi ya? Mimi nakuja hapo kwa buchari, tunakula nyama hapo. Sawa hapa kama ulikuwa umefika karibu, wewe rudi nakuja huko. Narudi nakuja. Sawa, nakuja kwa buchari. Sasa. Poa sana. Hey, mbona unakaa kuchoka hivi? Umetoka wapi? Nimetoka soko, nimechoka. Pole. Kubebanisha mamizigo, nini, kupanda mlima. Ni maisha hiyo. Lakini nimefurahi vile nimekuona. Pia mimi nimefurahi sana kukuona. Niko nataka unisaidie, nimetumwa na Hosea. Hosea tena wapi? Unaona kwa ile shop yule mzee wa pale chini. Ati nimchukulie chenje hapo yeye. Kai, unajua ni venye niko na haraka, sasa siwezi kuendea. Akipole. Ningekuendea lakini sasa siwezi. Enda tu nichukulie alafu kamnazo. Ni venye niko na chama nyingine hapo fulani nafaa kufika huko on time na nitachelewa nikikuendea. Sikatai, utaenda chama kwanza. Si unajua siwezi kata kuendea. Ukimaliza chama utakuja uchukue kamnaye home. Si unajua utapitia jioni. Siwezi kata kuendea. Ni venye sasa nitachelewa akioshe. Okay, najua kuna siku nishai kutuma ukaitikia, ni sawa? Sorry, unaongea hivyo. Ni sawa. Najua sio ya kwa sababu ya huyo. Sina ubaya. Sawa basi. Si wacha niharakisha ni nifike on time. Sawa. Sawa basi. Okay. Kwa heri. Poa. Habari? Mzuri. Uko Kabisa kabisa. Nimetumwa na Hosea. Uh-huh. Ati unipatie change alikuwa ameacha hapa. Uh-huh. 13 bob. 13. Uh-huh. Shilingi 13. Eh. Hiyo ndio imefanya nirudi huko kwote na vile ameniambia ati nirudie change. Ameacha 13 bob. Aha. Huyo mzee. Ebu hiyo shilingi 3 kwanza. Uh-huh. Nipatie pipes. Siu ungeakia customer kiti hapa inje? Kiti yuko? Yeah. Lakini yuko bali kiasi. Unafa ututole kama sisi. Sawa, nitatoa. Shilingi 13. Mmm. Kabla nimerudi mbali. Mmm. Sana. Hai, pole. Fanya hivi. Uh-huh. Ya shilingi 10. Uh-huh. Nimesikia kama huyu mtoto wangu anataka kula sweet kubwa. Okay. Nikupatie hiyo kubwa. Hiyo mzee hana huruma. Sawa, asante. Okay, thank you, karibu. Na unasema ni 13. Ni 13 bo, 13. Sijawacha? Hapana. Kuni mzee wangu alianza kunywa sigara? Naam. Coins. Sawa, nimeshukuru. Okay, karibu.
Habari yako? Eh, mzuri. Eh, so unaenda wapi sasa hivi? Ah, naenda huko juu. Nikao kuna wasiwasi wewe. Ni mbaya. Ah, pana, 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 pana. Sina wasiwasi. Ai, ama unakimbizwa? Ah, kuna mzee ameningoja hapa stage. Jenera kumuona, nimchukue, kuna mahali tunaenda. Ni sawa. Unanidanganya? Nawe sisi kudanganya sisi mimi mtu wa Mungu nanganya wewe namna gani? Okay, na Ruth yuko? Juu niko nikuja kumuona. Ruth hayuko. Alikuwa ameenda sokoni. Alikuwa ameenda sokoni. Yes. Ah, hata hiyo najua atakawia. Lakini acha tu nikamogoje. Ah, ameenda tu sahi. Sahi? Sahi. Haina shida, mimi sina haraka. So acha nikaani nikamogojeogoje hapo hivyo. Ndio akikuja ningeenda. Kama kama ungesikia? Eh. Unaweza enda urudi. Sababu sahi hata kuja haraka. Harudi haraka. Eh, apalali uende urende, sababu mimi siko, nimefunga nyumba. Ah, mimi sina haraka. Naweza taka hapo hivyo nikuogoje. Mkiwa na yeye. Na na hii damu ni ya nini? Ah, hii tulikuwa. Hii tulikuwa ni tunachinja buzi huko. Unajua huyu mzee mwenye hii plot hapa nyuma yetu? Eh. Ako na wageni. Sasa ndio. Ndio hii kani nini? Ah, sawa basi. Si wacha mimi niende pesa zingine hapa za chama. Sawa sawa sawa. Sawa. Si usalimie Ruth akirudi. Nitamsalimia. Sawa. Sawa sawa. Napita na mbio hivyo. Hiyo masaa yote ulikuwa umeenda, kwani ulikuwa unaenda wapi? Hiyo masaa yote. Si nilimtuma kwa yule mzee wa duka. Alafu si ndio nikarudi sasa, unajua nilikuwa nishafika hapa. Nikarudi tena kwa duka. Ningefanya nini? Sawa. Basi enda, mimi naenda. Na ni nini nguo? Yes, tulikuwa tunachinja kwa hiyo jirani. Usiku wake. Baba Joroge ndiye ameniita nimemsaidia kuchinja ana wageni. Hei, nimezani ni ile kuku na tulikuwa tumesema tungoje kuku. Hiyo mimi sijachija kuku yako. Nimekuambia ni kwa Baba Joroge. Sitamia mambo ya kuku hapa. Sasa nisaidie mzigo tu. Nimechoka. Sasa umetoka kwa hiyo soko mahali yote umetoka? Hapa ndio umesikia umetoka? Nilikuwa nimechoka lakini sikuwa na msaidizi. Nisaidie tafadhali. Ah. Nisaidie. Nini? Basi enda. Kapale hii. Hai. Kapa upi, sasa ya hii vibiti vili ni gani? Nakujia bibi yangu. Nakujia bibi yangu. Ati bibi yangu gani? Kwa nini na bibi wangapi wewe? Kwani bibi yako anakujanga huko? Bibi yako anakuanga hapa. Wewe. Mimi si wazimu, umesikia? Uko kwa wote nimetoka nikiambwa na nikambwa mingia huku. Ndio nimekuwa nikisikia wewe na bibi yangu. Sijui ni uhusiano gani mko nayo. Yeah. Wacha kuniingilia mimi. Na naambia wewe. Acha kuniekelea. Anafanya nini hapa? Usijaribu kidole, usinyonyeshe kidole. Anakuja kufanya nini hapa? Ameuliza bibi. Amekuja kufanya nini hapa? Bibi yake anaishi Jamazani. Wewe acha nikwambie, hautanibeba mjinga, umesikia? Acha nibeba fala. Yaani unataka kuanza kuniingiza tena story na maana bibi yako. Na mzee wangu wewe, bibi yako anakuaga huko. Hebu niamazie na wewe. Na wewe acha nikwambie, usijaribu kuniingiza tena story na wifi yako ati juu nimeambiwa yuko huko. Umesikia? Wewe anakuja kufanya nini kwangu? Nani? Wewe.
na kuja kuchukua bibi yangu. Wewe toka. Toka wewe. Nakwambia hapa ni kwangu usiniletee wewe. Wacha nimtafute. Wewe niambia wewe. Wewe utaniambia. Yajua. Eh, yuko wapi? Mi utanipatia bibi yangu wewe. Hosea. Na unanipatia bibi yangu wewe. Nakwambia. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unanisikia nini? Unaniambia nini? Si wachane na kwa matafuta. Toka nikamtafute. Hebu sikiza. Kio utanipatia bibi yangu wewe. Wewe utanipa. Hosea, si wacha atafute. Anatafuta kwa bibi yake. Anatafuta hapa ni hapa ndio wapi anamtafuta. Na nashangaa yeye huwa anakuja kufanya nini hapa kwangu. Eh, ya ganiki. Eh? Eh, ya kaka kutaidi eh. No, nani? Ni wote tamaa. Hizo za kuingilia hali ni wacha mambo ya kukwambia Hosea. Na itabidi muone na yeye huku ni kwangu. Nakwambia hapa huku ni kwangu. Hata kuja kuniletea hiyo shida yote. Hii ni nini? Hii ni nini? Hizi ni ya bandia bibi yangu. Eh? Hizi ni ya bandia bibi yangu. Nakwambia unatolea bibi yangu wewe. Unanitolea bibi yangu. Sio mnakwambia. Ah. Sio. Unaniambia kama sio hii. Eh? Hii. Si utoe. Kwani ni shati? Ama imeshikambia kama sio hii wewe? Ai. Naomba Mungu wangu. Toa. Naomba. Toa. Nakwambia kama. Toa, nakwambia unatolea bibi yangu. Unatolea, si mambo yuko huku. Si mambo yuko huku wewe. Nakwambia. Ah, wewe yako mimi sijamuona. Na kama anakuja hapa, wewe nimekuwa kila siku nikuan, usikuje kwa bibi yako hapa kwangu. Unataka tuimbe. Unataka bibi yangu ama ni mimi nataka? Eh? Bibi yako anafanya nini na wewe utasaidia na nini? Wewe nitolea bibi yangu. Nitolea bibi yangu wewe. Nakwambia wewe. Bibi yangu yuko huko na niliona akiingia pale. Mimi nimeokoka. Niliona akiingia. Mimi nimeokoka. Kwa hivyo ndio unaona mimi sipendangi mambo mingi. Ya. Kama sio hii yangu, ungejua mimi ni nani. Fanya venye utafanya. Fanya venye utafanya lakini mimi nakwambia wallahi unanitolea. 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 Ih. Beti kishika. Ah, Yesu wangu, Mungu wangu, nakuomba. Yes, uliona kile kitendo ambacho nilifanya hapa kwangu. Na ndicho hiki ambacho naonekana wao Mungu wangu. Na ikirudia vile vile nilifanya. Naomba msamaha kama vile ulivyo nisamehe. Leo, nimejaribu kujizuia lakini shetani muovu amekataa na mimi. Amekuja kwangu, anataka kuharibu boma langu. Leo naomba, hii sitaiweka chini, lakini nimekuomba iwe kwamba hata yeye ataona ama wewe utaona nimefanya kitu ya ajabu. Ngoja. Nimekuambia siku ngapi usije kwangu? Ah. Nimekuambia. Nakuuliza. Nataka yeye. Nataka kuwe na yeye. Aezi. Ama niwe wewe na yeye. Usiye usiue. Mimi siui. Ni shetani. Hakuna shetani hapa. Amenisumbua. Nimemwambia mara ngapi asikuje hapa? Mimi hata siko na. Nimemwambia mara ngapi asikuje hapa? Moja. Nimemwambia mara ngapi? Moja. Nakwambia siko na ubaya. Leo iwe nimekwambia. Siko na ubaya. Enda. Wacha ni. Toa kwangu kabisa. Kama ngapi nimemwambia asikuje hapa kwangu? Ngapi? Wacha uone. Hosea. Nakwambia nimekwambia unyamaze ama usiende na yeye. Leo hiyo ni mara ya mwisho. Sitaki kuona huyo Tom hapa kwa hii boma yangu. Nimekuambia siku mingi sana. Sasa nikuulize. Yeye anakuja kutafuta bibi yake hapa. Bibi yake alikuwa anafanya nini hapa? Mimi sijui hata ile kitu imenishangaza. Hiyo hairband imekujaje huko sasa? Hairband ya sio yenye Tom amechukua hapa. Hajakuja nayo. Hapa kwetu. Hakuna watoto wanakuja wakipita pita wakicheza cheza. Mtu akichukua haya baada ya mama yake akuja nayo hapa. Nitakuwa najua kila mtoto ile ameleta na ile hajaleta. Hao watoto wa majirani wamekuja wakati mkubwa sana huku. Na sijaiona wakibeba vitu kama hivyo. Na ndege wa angani wakiela wakiokota vitu huko walete hapa pia mimi nitakuwa mimi nimeleta. Yaani hata wewe unataka kumaanisha bibi yake yuko hapa. Siwezi jua ile kitu naweza taka uniambie ni ati hiyo hairband imekujaje hapa. Inaweza kuwa si ya bibi yake ni ya nani? Si unaona? Si unaona? Yale tu ambao nakukanya.
ndio uko nayo. Hata wewe uko tu kama Tom kusema ya kwamba bibi yake yuko hapa? Sijasema bibi yake. Ama tulikuwa na yeye? Na mimi sijaiona bibi yake hata sijui nilimuona lini. Sijasema bibi ya Tom ako hapa Hosea. Swali langu ni wanawake wageni hao nikitoka wanakujanga huku kwetu? Hakuna mwanamke amekuja hapa. Na hakuna wanawake ambao wanakuja hapa. Kwa hivyo maswali mengi ambayo unaniuliza pia wewe huyo unafikiria. Yes, unatumia akili yako vizuri ufikirie bongo lako kama alifanyi kazi enda na daktari. Nakata. Hiyo story nitaachana nayo tu juu na ku trust. Sitaki mambo mengi. Sikaipanga. Enda weka huko alafu nipikie ranch. Hiyo mambo nitaachana nayo juu na ku trust. Nimekwambia ndio nipikie ranch. Ukiongea unjio unaongea vitu gani? Kama unjio maneno nyamaza. Kwanza kuja hapa. Ulikuwa wapi? Nikuja wapi? Ulikuwa wapi? Ai, ni nini wewe unanishika? Ulikuwa wapi wewe? Ai. Ni nini? Ni nini mbaya? Kwani uone? Ati sioni sasa naweza jiona. Hebu. Ai, wewe unaona nilikutanisha. Ni nini ulifanya hapo? Nini umefanya? Nimevamiwa na wakora na huko. Umevamiwa na wakora ukifanya nini? Wacha venye nimekutafuta huku kote. Nime hakuna mali sijakanyaga, hakuna mali sijaenda. Hakuna mtu sijauliza. Karibu nianze kuniende nini? Kwa TV station niseme umepotea. Si nilikwambia naenda chama, nikapatana na wakora na huko. Kwa nini mlikuwa mmekubaliana mpatane? Wewe na ufikiriaje? Bala uende chama unaenda kupatana na wakora. Acha kuongea ujinga. Naezaje enda achi ni change njia nipatane na wakora? Kwani kuna mtu jua napatana na wakora? Mimi pole baby. Pole baby, utapona haraka, umesikia? Ngoja hata, aki tunaenda hosisa, unasikia uchungu sana? Pana nitakunywa tu dawa. Nimekuambia I'm the head of this house. Staki tubishane. Umesikia? Nimesema hosi, hiyo damu ni mob sana. Hata issues za mwili yangu. Wacha mwili. Ni sikuwa nywele ama makucha, nilio everything. Halo? Ni aje uko wapi? Ati? Nakuuliza uko wapi? Aijijijiji. Unajua? Mama amechapwa na madingo bana na sijui uko wapi. Sijui kwenye uko na unaniambia uko mbali. Si uniambie ni mbali wapi? Ni mbali ninaweza take time ni kuje tukungoje? Ama ni aje nataka tumpeleke osi? Amegongo hii side ya left ya shingo, hii side ingine. Manzi alafu wana bleed sana. Aki uye, please, kama uwezi. Aki, sweetie, please. Wacha ni kuende dawa. Yandia si painkiller, zimtakuwa sawa. Hapana, si painkiller. Painkiller ni ukunye kabla akam, sindio? Ni maichu wanbudhia na kamu. Please. Sawa? Aki uye. Aki, hata kama unaumwa na kichwa uniambia ni kamu na ya kichwa, ni kamu na ya kuwacha kubleed, ni kamu tu na zote. Sawa? Ndi ulete mara moja, itasave zote. Oh, mara moja? Sawa. Aki, na usilie na kamu tu sahi.
Kwa fani yuko dani? Sini nambia nipike lunch. Arafu. Urugua fani? Lunch na iba. Na sinu yake. Nate iba itanoka. Imeiva inaiva. Nina angalia angalia ni kama. Kwini hosea ni uive. Huku kulikuwa na soda na sikujua. Soda gani? Napata ufuniko. Sasa unweke chakula. Chakula hata kiige. Sawa. Na chakula hiyo chakula. Hello. Hozia mambo? Poa poa poa. Wewe nimesahau phone yangu huko kwako. Hebu niletee haraka tu mama nenda kwa shop. Eh. Hey. Nakusikia, nakusikia uko wapi? Kwa nyumba, alafu Tom ameenda kwa shop. Oh, thanks God kwa nyumba. Alafu harakishe kabla arudi. Nashukuru, nashukuru. Unasikiaje uko poa? Uri unasikiaje? Uko poa? Eh. Kwa pesa lakini ameingia matikila. Nikuje nikuletee. Nilete kwa nyumba. Sawa, sawa, sawa. Nakuja sasa hivi. Naja. Haya. Okay. Okay. Okay, okay, okay. By the way, umerudia nini tena? Nataka kukuuliza swali. Ile ya bandia black nilikubaya iko wapi? Hairband. Hii ni nini? Hebu iangalie na uiangalie poa. Umeniambia ulipigwa na wakora, si ndio? Na wale watu wote wamekuona leo. Waliniambia kwenye umeingia. Kuna watu wengi wameniambia kwenye uliingia. Na nikapata hii hairband huko. Wapi huko? Hata sijui hizo dawa nilikuwa naendea za nani. Kubushika hairband zako. Sasa story ya hairband imetoka wapi? Hii hairband nimetoa kwa Hosea. Hiyo hairband. Kwa Hosea? Ulikuwa huko. Mimi nikawaienda kwa Hosea. Sasa tunabishania na yeye nini? Mimi, Mariam. Nikaenda kwa Hosea. Uko sure? Unasikia ngano masikio ya right ama ya left? Nikuulize. Hairband ni mimi tu. Si mimi nilikubaiye, kwani unafikiri sijui ya band? Hebu nikuuliza swali. Kama hata ile alama. Kumeka mark. Kwa sababu si wasichana ulikuwa nao huko ukachukua hair band, alafu ukashuku nimeiona ndio maana umekuja hapa kuniuliza hii hair band. Oh, eh? Unataka kunigeuzia. Kwani ni moja tu kwa hii dunia? Unataka kunigeuzia? Ngoja. Unataka kunigeuzia? Nakwambia ngoja. Ningoja nini? Ningoja nini? Nini nini? Nini nini? Niambie. Hii ni nini? Habari utanipea. By the way, wacha nikwambie ukweli. Nikufikiria tu. Ukweli gani? Ukweli gani? Pole. Unaenda na wasichana huko nje alafu unaniletea hizi vitu kwa nyumba? Tena unaanza kuniambia kuniambia ukweli gani unaniambia? Bibi sio ni mgonjwa. Sasa ukishout si utaumwa na kitu. Sasa imekuwa ni kushout na shout eh? Imekuwa na shout? Wacha nikuandae dawa in peace. Acha nikwambie. Please. Please, wacha kuja. Hey. Akiwe.
Please. Yani for real unaenda tu huko unacheza na wasichana alafu unaniletea hair. Na hii nimetoa wapi? Umetoa wapi hiyo hair band? Nimetoa kwa. Utanielezea. Umetoa kwa wasichana nilikuwa nimeenda kutafuta and then venye niliona nikafikiria hata sijui ni gani ni alikamna. Imefikia hapo. Imefikia hapo hadi unanishuku naenda kunitafuta kwa hosea mimi. Aki wewe pole baby. Hayo yote ni uongo na najua ulikuwa na wasichana. Aki mimi sikudanganyi mimi ni wewe tu nisi nanga wade mwingi sawa na watafuta wa nini? Ni wewe tu aki seriously pole wacha nikakuende dawa. Sawa? Aki sasa unajua kijamii hivyo mimi pia mimi usikia nina jam. Hata hili saa zile una smile na mimi nimejam. Lakini ukijam na jam. Na sitaki tushinde tumejamiana. Aki nakupenda. Ndaka? Pamoja. Pole baby. I love you. Sorry. Pole. Nakupenda. Pole. Sorry. Pole baby. Poa sana Tom. Mambo sema? Poa sana. Hii, umelost yapi? Ah, mimi sija lost. Oh, na mimi manzee niko katika harakati bigi sana. Oh, by the way, Miriam ako? Miriam manzee hata hajisikii poa. So unaona nia nimetoka kubaya hizi dawa. Hata nilikuwa nimekuja kuchukua doza chama. Doza chama? Na si akitoka kwa aliniambia tia na ameleta doya chama. Ah, mimi si aliniambia ta Nicola tia nini atanitumania. Akitoka kwa asubuhi aliniambia na leta doza chama. So Miriam ananidanganya. Hapana. Hey. Lakini akaniambia ti sijui akora sijui bla bla bla. Ka story tu fulani hapo. Lakini ndio maana nimembebea hizi dawa. Unaona? Lakini sasa usikue na wasi. Hizo tutakutafutia. Acha kwanza hapo. Hebu acha niende nifikie phone juu naona nitachelewa kidogo. Sawa. Kwa basi. Tuonana. Kai. Wewe unakuja nini hapa? Huku ndiko unakuja. Nimekuja hapa kumwambia huyu bwana huyu kwangu simuoni tena. Nimeleta hapa. Ati Ruth, umekuja nini kwangu? Nimekuja nini kwako? Mmenipangia nini na huyu bwanako? Kuza mwizi ni 44. Mimi nimekuja hapa kumwa baby. Umepona? Bado. Haujapona? Si nimekuacha uwezi toka kwa kiti. Eh? Yeah. Nimekuacha uwezi toka kwa kiti. Na nyinyi? Umemaliza kuzurura? Nimefuata huyu mzee. Oh. Ngoja afuate tukienda wapi na wewe. Shi. Goja. Nyamaza. Ati? Niye nilikuwa nafuata. Umemfuata? Nijua kwenye naendaga. Ukampata wapi? Hapa. We, nani amefuata mwingine? Nyamaza. Nilikuwa kwenye leo? Ulikuwa umekuja. Aliniambia nini?
aliniambia nini? Mliongea maneno mengi. Fanya hivi kwanza. Hebu niletee Byron ni kuandikia dawa zako venye utazikunywa after hapa. 1 minute. Nakupatia dakika moja. Na wewe unajifanyanga mtu wa kanisa. Msikia. Unajifanya mtu wa kanisa. Mimi hata Yesu ni shahidi yangu. Mimi saa ile umetoka kwetu. Wewe unaongea sana. Bibi yangu katoka. Unaongea sana. Ndio mimi nilikuwa nataka kujua anaenda wapi. Sana. Ndio nimemuona ameingia wapi? Sijapata karatasi. Taandika kwa mkono. Sikiza. Uliniambia nini? Nipe dakika moja. Hapo hapo na usitoke. Pia wewe baby. Usitoke. Na wewe sweetie, usitoke. Dakika moja. Wewe unaenda wapi? Rudi hapa. Rudi hapa. Mimi Tom. Rudi hapa na uninyamazie. Niliona unajua kuomba. Mimi? Niliona unajua kuomba. Sisi ni ubaya. Sisi ni mimi. Wewe. Niliona unajua kuomba. Mimi nafikia. Na kuomba tafadhali. Naomba. Piga magoti. Naomba. Piga magoti. Piga magoti. Na kuomba tafadhali. Piga magoti. Tafadhali. Mimi sina hata saa ile ulikuwa kwangu. Fanya hivi. Nakwambia. Fanya hivi. Saa ile nilikwambia. Unajua kuomba sana. Nilikuwa unajua kuomba sana, si ndio? Tafadhali naomba. Wacha. Ewe Mungu wangu. Au hiyo Mungu wako. Tunajua unajua kuomba. Wewe. Gai. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Yaani umekuwa kitudanganya ati hapa wewe ni Mkristo. Hosea. Hiyo miaka yote. Mbele ya Mungu. Tafadhali. Mbele ya Mungu. Hosea. Please. Nisamehe. Hosea. Samehe. Tumeishi na wewe miaka ngapi? Bado unajua hiyo. Ukanidanganya hiyo miaka yote. Sijakudanganya. Sijakudanganya. Na wewe ni nini unajifanya kukasirika hapa? Juu ni kukasirika. Wewe. Utapeleka shida za kwako kwako, unasikia? Wewe. Kama hii ndio tabia utashangaa. Tabia gani? Hebu acheni kwanza tusovia. Huyu Si mwenda mkasofia na uko kwenu. Kwani mnaso... No! Tafadha! Nonsense! Mtoto ameenda?